Sasa kazi yangu nataka muitekeleze sasa hivi. Usiwe na wasiwasi. Anakuhitaji huo umekufa au uko hai, tunakuhitaji kupeleka huko sasa hivi. Hamwezi kumkanipeleka kwa vyovyote vile bana. Hao jamaa mtu unaona venye amenifanyia bana? Atufahamu kweli? Ni jamani kama tufahamu. Acha. Bwana Dani hatutakukop. Utajuaje ndugu yangu wakati hujazuru maeneo haya? Basi itabidi unyoshe mitali ni kufahamu vizuri huko. Haina neno, ushafika. Hapo mimi nitakuonyesha. Hebu twende sehemu ile kule. Ndugu langu. Niambie babu kubwa. Unifikishe ule ujumbe nilikuangiza. Nilifikisha. Sasa mbona dada yako hajanipigia simu mpaka saa hii? Alisema mpatane huko sijaje. Amenifelisha basi. Itabidi sasa nikutume tena. Sawa. Sasa acha nibandishe nyo. Sasa paenda nipeleke nyani. Umewaona wale? Waona. Wanapita hapa pasi kutusalimia. Ah, hawazi hapa ni mtaani kwetu, si ndio? Hata tuinuke tukauliza hao ni akina nani. Unafanya nini hapa? Watu wana tunafanya nini hapa? Hapa ni kwenu. Wana ni kwenu. Hapa ni mtaani kwetu. Na sisi tumekuja tu ziara. Hapa hamtuambii kitu katika mtaa wetu bana. Hata nyinyi hamwezi kutuonyesha chochote. Ni kwenu nyinyi kwani? Ni vipi? Maana mnasahau huku ni kwetu. Sasa tunajuaje ni kwenu? Shukeni bwana. Ha jamaa vipi hawa? Shukeni bwana tujuane. Hiki kijeni chenu. Hata mtuambisha tushuke. Waswahili wanasema hapa tukumili kwa sawasawa. Shukeni. Wewe vipi bwana? Wewe ni kocha.